Mimi naambia. Uyo mama kwa ploti. Bwana yake anapiga hadi bwana yako. Mimi naambia. Kanani nakwambia? Uone anapiga bwana yako. Bwana yako atumwa. Ni ujinga sana. In fact, ndio mzee wake. Wacha sana mzee wake. Aleta mzee mwingine kwa nyumba. Alafu sasa wewe ni mwanaume wa aina gani? Wewe unanyonyaje Lollipop na mademo wanakaa hapa hakuna kitu anakula. You are very selfish boy. Unanyonyaje kwanza mwanaume unanyonyaje Lollipop? Lollipop kwanza ya kijiti na uko na kijiti. Hii Lollipop inafaa kuwa inanyonya na mademo. Lollipop si ya kunyonya na mwanaume. Wewe unafaa kuwa unakula. Mademo ndio wa kunyonya hii kitu. Unanyonyaje Lollipop bwana? Nyinyi ndio wale wanaume mnatuaibisha hii town bwana. Mwanaume unanyonyaje Lollipop? Kwanza ya kijiti aje. Na nyinyi amumwambia na mnakaa naye hapa. Bona muambi wa rembo. These are the men which are useless people. Eh, and what useless are hapa? Toka hapa. Unanyonya aje bwana? Toka. Acha ujinga mnatoa hivi. Toka bwana. No.